Ndugu walimu, karibu tena kwenye hii channel ya mwalimu na mifumo. Leo hii nitapenda nielekeze ni kwa namna gani unaweza ukakopi kisha ukapaste as a value. Maana hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watumiaji wa mfumo. Sasa hapa nimeshafungua mifumo miwili. Kuna mfumo ambao inabidi niingize max, mfumo mpya ambao huu mfumo mpya ambao hauna chochote ndio inabidi niingize maximum. Sasa max ambazo nitaziingiza humu ni zile ambazo tayari zipo kwenye Excel nyingine. Sasa kuna matatizo yanajitokeza mengi. Mfano utakuta kuna position haionyeshi ripoti kule, kila mtoto utakuta max hazipo. Tatizo linaanzia kwenye pasting. Kwa huu mfumo original ukiangalia, angalia hizi ambazo ni sample huwa nazituma hizo sample. So ukiangalia hii sample utagundua, ukiangalia majina the way yalivyo kwanza baby bolded. Kwa maana hata nikiongeza hapa jina lingine hapa utakuta linabondiwa. Lakini ukiona una paste majina hapa, hii bolded inatoka, ujue tayari pana tatizo. Hizi max unazoziona hapa, hata ukisema uingize, unaziona zinaonekana kwa ukubwa huu. Lakini ukiingiza ukikuta zinaenda tofauti, ujue tayari ni tatizo. Hata hizi sex. Kwa namna gani una paste as a value ili uepuke na hayo matatizo. Kwa max nitazitoa kwenye Excel nyingine nitazileta huku. Sasa huwa nasisitiza paste as a value. Paste as a value ipoje? Ndio naenda kuionyesha hapa. Sasa nitafungua mkwamo max zangu zipo huku. Kwa nitaanza hapa kuselect majina. Sasa unaona majina hapa yalivyo. Haya majina font ipo tofauti. Kwa nikisema ni paste kawaida kule, tayari nitavuruga kila kitu. Let's say tuone hapa. Kwa nini nasema unavuruga kila kitu? Na beba haya majina haya. Let's say na max hizo, na copy hapa. Nikia copy hapa, alafu nikisema nije nilete hapa, nije nilete kwenye mfumo mpya huu. Hapa. Sasa ukifika hapo na right click mara moja. Sasa ukitumia option ya kwanza hapa ndio inaleta zile shida. Let's say nimetumia option ya kwanza. Unaona anavyoenda hapo? Ile bolded imetoka. Sasa hii hapa ndio naikataza usitumie hii hapa, inaleta effect. Na undo hapa. Sasa option inayotakiwa ni ipi? Una right click, unabonyeza mara moja hapa, tuna right click kisha unaweza tumia option hii ya pili, 1 2 3. Kuna baadhi ya ofisi utakuta imeandikwa ABC. Unaona, unakuwa unaweza tumia, ila mle huwa naandika kwamba unabonyeza hii paste special, afu unaweka tiki hapa kwenye value, kisha unabonyeza okay. Ukibonyeza okay, sasa angalia muonekano unavyoonekana hapa. Majina ya bolded yamekuwa makubwa, hizi zimekuwa hivi, unaziona? Kwa hii hapa ni sahihi. Then tukisha copy hapo tunaenda kwenye somo linalofuata la history, na lenyewe nitalikopi huku max zake. Ukiziona max hapa zilivyo, zipo max ndogo ndogo, hapa tayari pana tatizo. Kwa hiyo hazikupastiwa ipasavyo. Kwa hiyo na zenyewe nitazikopi hapa. Alafu nikisha copy napeleka kwenye mfumo wetu. Kwenye template mpya hapa. Sasa na yenyewe narudia tena hapa. Una right click. Ukilight click hapa, ukitumia paste hii hapa ya kawaida. Unaziona fonti zinazoonekana hapa. Hizi hapa ni ndogo ndogo. Hizi sio sahihi. Kwa unachotakiwa utumie hapo, una right click mara moja, kisha nimewaambia unaweza tumia hii hapa 1 2 3. Kuna ofisi nyingine imeandikwa ABC. Na hapo chini unaona kuna neno limeandikwa value. Kwa maana hii hapa ndio sahihi. Kwa unaweza click hapa, itakaa. Unaona zilivyo? Unaenda somo linalofuata kwa staili hiyo hiyo. Somo linalofuata let's say ni geography, na yenyewe hii geography na yenyewe unaipeleka kule kwa staili hiyo hiyo. Copy hadi kwa mwanafunzi wa mwisho hapa. Nabonyeza hapa copy, kwa maana kumbe hata hiyo copy usitumie ile shortcut key. Kuna watu wanatumia ile shortcut kwamba control P. Hiyo control P italeta data sio sahihi. Kwa hiyo na right click hapa, nabonyeza paste special, naweka tiki kwenye value, naweka okay. Utaendelea na somo lingine. Kwa hiyo ukifanya hivyo kila kitu kitaenda sawa. Na kitu kingine usisahau, hizi namba za mwanzoni serial namba, tafadhali ziache hizi. Usianze kusema ngoja nibadilishe hapa ianze namba ile ya shule SSB 0 ngapi. No, hizi ache hivi kama zilivyo. Then kwa hapa tungeenda somo linalofuata la Kiswahili. Na lenyewe tungekopi kwa style ile ile. Ukikopi hivi kila kitu kitaenda sawa. Kwa chochote unachokileta kwenye mfumo,
kipaste as a value, kila kitu kitaenda sawa. Na huku unapo copy usifanye kukati. Unaona huku unafanya kucopy, sikati. Ukikati ujue unachokipeleka kule ndio hichi ulichokitoa huku. Kwa copy kawaida, tuna paste hapa kama kawaida. Kwa utafanya hivyo kwenye marks za masomo yote. Kwa hiyo hapo na copy somo moja baada ya jingine. Hapo tunaweza tukaenda kumalizia somo la mwisho kulikopi na kupaste hapa ambao ni basic mathematics. Kwa hiyo na yenyewe tutaibeba kama ilivyo. Tukishaibeba na yenyewe hapa tunapeleka kwenye mfumo wetu, tuna right click, tunabonyeza copy. Tunaleta kwenye mfumo wetu somo la mwisho hapa tunalipaste. Sasa na kingine, mfano masomo yameishia hapa, unaweza ongeza kama kuna masomo mengine. Kwa mfano wengine wanaongezaga hapa literature. Wanaongeza hapa literature. Then kama masomo hamna basi huwa nasisitiza usidelete, fanya kwa highlight hivi. Alafu na right click una clear content. Kwa maana usidelete kwa hapa basi. Kwa ukifanya hivyo basi utakuta kila kitu marks zimekaa vizuri, hamna tatizo lolote. Kila kitu utakuta zimeenda sawa. Kwa hiyo angalia hizi font zinavyoonekana hapa. Muonekano ukiwa hivi, yani kila kitu jue kimeenda sawa. Ili ukiona mara hapa sijui pana mistari yake, mara maneno ya jibibu yajua mara ya kwanza nimeshaelekeza. Pia huwa naelekeza kama unafuta, let's say umeandika hapa max alafu kagundua sio sahihi, basi futa kawaida kwa backspace. Sio una cut. Futa kawaida kwa backspace hivyo, then uendelee. Asante sana. Naamini hili somo limeeleweka, kwa hiyo hautapata changamoto tena ukipaste hizo value hivyo. Karibu sana, unaweza ukasubscribe pia hii channel kwa ajili ya video nyingine zaidi. Asante.